Ni mda mwingine tena mamlaka ya hali ya hewa na kuletea utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku ya leo. Hadi ilipofika saa 3 asubuhi ya leo ni baadhi ya maeneo yameweza kupima mvua kama inavyoonekana katika ramani hii ambapo kituo chetu cha Same kimeweza kupima mvua juu zaidi kwa milimita 86.8. Na picha zetu za satellite zinadhihirisha uwepo wa mawingu katika maeneo mengi ya nchi yetu kama inavyoonekana katika ramani hii ambapo inadhihirisha kutakuwa na mvua katika maeneo hayo. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yanazunguka ukanda wa Victoria, maeneo magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi na mkoa wa Ruvuma kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya katikati ya nchi yetu, maeneo ya pwani ya kaskazini yatakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Hali hiyo pia inatarajiwa katika mkoa wa Morogoro. Maeneo mengine yaliyosalia hususan katika mkoa wa Lindi na Mtwara kutakuwa na hali ya ukavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho ni matarajio tukua maeneo yanazunguka ukanda wa Victoria, maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi na mkoa wa Ruvuma kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa yenye hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani yote ya kaskazini na kusini, ukitokea kaskazini mashariki kwa pwani ya kaskazini na ukitokea mashariki kwa pwani ya kusini. Na hali ya bahari inatajwa kuwa yenye mawimbi madogo. Upepo katika ziwa Victoria inatajwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hali ya ziwa inatajwa kuwa yenye mawimbi madogo. Angalizo, vipindi vifupi vya mvua kubwa vinatarajiwa katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, hususan katika mkoa wa Arusha na Manyara. Hivyo uchukue tahadhari. Jua litawahi kuchomoza mapema zaidi katika mji wa Mtwara saa 12:24 na kuchelewa kuchomoza katika mji wa Kigoma saa 1:09 nyakati za asubuhi. Litawahi kuzama mapema zaidi katika mji wa Mtwara saa 12:40 na kuchelewa kuzama katika mji wa Kigoma saa 1:19 nyakati za jioni. Vifuatavyo ni viwango vya juu na chini vya joto katika baadhi ya miji hapa nchini na barani Afrika, ambako kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa katika mji wa Kilimanjaro kwa nyuzi joto 35, na katika bara la Afrika mji wa Khartoum unatarajiwa kuwa na nyuzi joto 43 ukiongoza kwa miji yote. Kutoka mamlaka ya hali hewa hatuna la ziada, ulikuwa na mimi Dorine Mwala, Aramsika.